Yani huu mwaka mpya nanaa kufanya mambo mapya, na kuahidi ni mashabiki na wapenzi wa Yanga Afrika kwamba nimerudi kivingine na nitafanya kazi na watafurahi. Kitu gani ambacho kile? Kwa sababu naamini nimepata comment nyingi sana kwamba wengi walikuwa wanaamini mimi naweza kuchukua nafasi ya Mzungu na mimi naweza kubeba timu. Ni kitu ambacho nilikuwa nataka na nimeumiza kichwa sana. Kwa nini naambia kitu kama hicho alafu nashindwa kupata nafasi? Kwa ndio maana nimekaa nimetafakari, nijua wapi nimekosea. Ndio maana nimeamua kujirekebisha na kuanza upya. Nikiendelea kupata nafasi nawaahidi kuwa nitafanya mazuri zaidi na zaidi ya watu wanaonijua, sababu najua wengi wananijua toka nikiwa first. Kwa hiyo ni mwanzo, tunaamini nikipata nafasi. Naamini kwa 100% Mungu tuwapezeshe uzima inshallah.